Huyo anataka kuleta hapa kisirani. Yani yule mwanaume baba anakunywa pombe. Ah, paka nimtengeneza. Atakuwa mzuri sasa. Eh. Wewe hakuna mshida. Sasa umefanya vizuri. Tusalimie. Ah, baba. Vizuri kumbe ulifika. Oh. Sawa. Sasa endelea kutengeneza hiyo. Hiyo chombo osha. Sasa wacha nikuambie. Hii dawa hii dawa ndio yenye nataka uende uponda ponde vizuri. Alafu una kichungu cha chai. Usiweke na matawa aone. Kisha ponda ponda vile unatengeneza chai. Alafu hiyo maji sasa unamwekea kwa chakula. Kisha kula. Nasikia? Na hii dawa ishike kwanza. Ina mashariki yake. Ukitoka hapa, usiangalie nyuma. Alafu ukifika, ukichafanya hivi vile nimekuambia, unafanya kama umenyamaza usiongee, si ndio? Utaona atabadilika, atakupenda, atakuwa anaharibu pesa kwa wanawake, atatoka, atapenda tu wewe sasa. Sisi ni wakamba. Ndio maana baba yangu nakupenda. Huyo wachana na yeye. Yake imeisha. Hiyo imeisha kabisa. Atakuwa vile unataka. Imeisha. Tena wacha tu niende. Yaani unaenda kumuumba upya. Naenda ni akuwe vile unataka. Kwa sababu hata ananichokesha. Ah, hiyo imeisha. Asante sana baba. Sawa. Sawa, acha niende nitimize. Utanipigia simu uniambie mabadiliko hiyo vile inaendelea. Ni sawa baba yangu. Haya, ufike salama. Baki vizuri. Sawa sawa. Haya. Mambo ikiwa mzuri, nitakuja nikuambie. Kuna mwanamume atajua leo. Yaani 100% mkamba shindwi. I mean to you. Unajua mimi najua kuimba kama kitambo ndiko kwa Sunday school. Nilikuwa najaribu kuimba hata watu wakanipea sadaka siku nyingine. Wewe mtoto unatoka wapi? Unaniuliza swali gani? Okay, nimetaka kukatia huyo ndizi. Nimekuja kujiangalia. Wewe tulia kwanza. Mimi najua obvious ndizi iko hapa. Sasa nikuulize, huyu ni nani? Sini huyo ni kijana msichana tulisomanga naye kwa NASA. Sasa tumekutana hapa nikasema acha nikuje nimkatie huko ndizi hapa nilikuwa nimezikilini. Unajua siamini macho yangu. Ona fanya hivi, usiambie mama yako nimekuwa hapa, sawa? Sasa wewe enda nyumbani. Hata nyumbani nitakupa vitu bobu. Bana, sitaki kwanza tu nione wanu utanipea vitu bobu na mimi sitaki vitu bobu. Mimi nataka 100. Sasa nitakupea 100 basi ni nyumbani. Sitaki 100, nataka 500. Sasa nitakupea 500 basi enda nyumbani, sawa? Na ukikosa? Siwezi, unikosa unanisema. Nitatoboa siri. Nitakupea 500 mtoto, nitakupea. Mbona watu wanakujua hapa? Mama yake alikuja nako. Mama yake alikuja nako. Mbona mnaoanga mabibi wako na watoto? Kizirani. Hata batu umetokea wapi? Nani kizirani? Watu wanakujua. Sasa mimi hata na mimi nilikuwa nimekuwa nimekuambia twende huko China, msamia sorry babe, naweza hizo pesa zote. Sasa wewe kizani kuja nikwambie. Fanya mambo yote. Fanya hivi. Fanya, unajua unakuwa muongo umbea, unakuwa muongo. Usiende pale nyumbani uambie bibi yangu. Nini? Babe, unaweza kwa natalibu buza usawu peo. Mambo gani? Atatusema lakini. Siku yaku nitongozo ulisema uko na pesa tuwezi. Ona, nani, kisani, fanyi hivi, nitakunulia pombe leo jioni. Nitakunulia pombe leo jioni. I promise you, nitakunulia pombe, usipu nyumbani kusema. Nivo, usipu nitakunulia pombe. Nitakunulia pombe, leo tu jioni, ya hizi pita. Usipite nyumbani tafadhali, nakujua. Saa, usipite nyumbani. Usiende saa hii, nitakunulia. Wewe kumbote kidogo. Nitakunulia, please. Saa. Usiende nyumbani, sawa? Sasa ulikuwa unamwambia nini? Nilimwambia nimetaka tu kumuonyesha hizi nini, nimemtaka anifanyie kazi ya kupalilia hapa nini kwa gomba. Lakini tafadhali nakuomba usiende nyumbani. Chinka, I'm stupid. Si ati wewe uko stupid. Sasa bwana uelewi, nimesema nitakumbia pombe leo jioni, nitakupatia na 200 juu. Sawa? Nitakupatia. Wewe hapo sina hapa simu. Wewe tuache nitakupatia. Ile tu ndio wewe nitakupatia, sawa? Nitakupatia. Nitakupea. Siwezi kudanganya. Tumetoka mbali. Bebu atena naye. Kupiga story. Nitakupea. Mapenzi wengine wanatoka huko, wengine huko. Bebu, toka hapa. Toka hapa. Twende. Twende bebu. Hapa. Hapana, wewe usijali bebu. Mama. Baba amerudi hapa.
Na mbona una hema hema yeye amerudi kuna shida? Aka api? Si mama kwa nyumba. Baba? Nani? Toka nje, toka nje. Nini ba? Nimesema nitakusoti. Kwani mnasotiana nini? Sai bwana mimi njai na nyuma ja kunako sambusa. Mama nani huko mtangu mtu ameniambia amenipata huko nikamini nikamwambia sikuingi mbaya acha nitambia pesa ndio anoe mlinini mandazi. Kuna pesa nimengoja nitakupatia mna nini jana. Yaani mtoto na baba yake. Hizi wanadaiana. Usijali mke wangu. Mke wangu sasa vitu sasa watu pia unaelewa tu. Natekea tu vizuri. I'm going to go to the house. Na kuanga akuje hapa, mbona amekuja hapa? Anakuanga na shida kazi, ndio maana leo amekufuriwa kwa off. Na kumwaje kaonge? Anafanya kwa kampuni ya nini ya kuosha vyombo, lakini sasa yeye akufuri. Mdosi yako? Yeho. You are my friend. Yenyewe, mimi ni rafiki yako. Ingekuwa, wewe sio rafiki yangu. Nilikuwa nimesema tumekuwa na msichana. Hiyo matanga, ilikuwa tuende leo lakini najua sasa shida ni pesa. Hiyo ndio unajua ungesema. Ungesema tusiende. Bwana yeye anasema amekuja. Hapana. Anasema ati sasa yeye ni kama unajua sasa yeye ndugu yake. Unaniambia. Nipishe.